mambo vipi? Tunaangalia na kuangazia mambo ambayo yametokea katika uwanja wa Mbeya City, ikiwa mecheza leo Mbeya City pamoja na Simba. Lakini mashabiki na baadhi ya watu walioangazia katika hii mechi wanasema kwamba Mbeya City imebebwa, na baadhi ya mashabiki walikuwa na target kulalamika kwamba refa alikuwa anapendelea. Lakini sisi tumenasa yetu na tunakuletea moja kwa moja kutoka Mbeya. Lakini moja kwa moja tuangazie, na kwanza kabla tuendelea, tukutake wewe ambaye bado hujasubscribe unaifuatilia ukweli mambo kadhaa ambayo tunayarusha kwenye media yetu au channel yetu hii inayokuishia matukio mbalimbali, hasa ya soka kuhusiana na Simba, Yanga na mechi zingine kama Mbeya City unazozifuatilia kwa kina zaidi. Tukiangalia kabisa, goli la Mbeya City ni goli la uhalali, lakini ukija kwa upande wa Simba ni kwamba umejaribu kutafuta matokeo ya upande wa pili lakini bila mafanikio. Lakini ukiangalia kabisa kwenye upande wa penalty ambayo walipewa Simba, ni penalty ambayo ilikuwa ni kubebwa, au kuangalia kabisa kwamba timu ya Simba ilitaka kubebwa lakini bado wakashindwa. Lakini kitu kingine ambacho kinaangaliwa sana kwenye mechi ya Simba na Mbeya City ni pale ambapo dakika za mchezo zilikuwa zimeweza kabisa kumalizika na kuongeza dakika nyingi, kitendo ambacho mashabiki wa Mbeya City na wachezaji kwa ujumla kuliwashtua na kusema kwamba mechi ilitaka kubebwa lakini ikashindikana. Lakini kitu kingine ambacho Mbeya City imejaribu kuangaliwa na kusema kwamba mechi ni kweli ni mechi ambayo inafanya vizuri katika msimu huu, japokuwa katika pointi zake bado iko chini, lakini haipo chini sana. Ni timu ambayo inatazamwa upande wa pili kwamba huenda msimu ujao au pia mwakani na ni timu ambayo itafanya vizuri zaidi. Goli la Mbeya City hakika limeleta hafla kubwa kwa mashabiki wa Mbeya, lakini vile vile kwa watu ambao walikuwa ni mashabiki wa Yanga, maana uwanja mzima, watu ambao walikuwa wanaishabikia Mbeya City ni mashabiki wa Mbeya City pamoja na Yanga Afrikani. Hii imewapa furaha sana mashabiki wa Yanga kwa sababu wanatamani sana Simba isiweze kuwafikia kileleni walipofikia. Sasa drop comment yako hapo chini, tuambie kuhusiana na mchezo wa leo, lakini na mambo ambayo yanaendelea kuchambuliwa soka barani au ligi kuu. Asante.